Sofia na kitabu cha ajabu. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na taa moja kongwe. Taa hiyo aliishi jini ndani mwake. Jini huyo alikuwa ni miongoni mwa jini waliokuwa na mali nyingi sana. Hivyo kiu yake kubwa ilikuwa ni kuja duniani ili amtajirishe yule atakokuwa na bahati ya kuweza kumpata. Nimetoka ulimwengu wa majini, sasa nipo ulimwengu wa watu. Nani awezaye kupata bahati hii? Namtafuta yoyote awezaye kusoma kitabu, kwani mimi nitabadilika na kuwa kitabu. Lakini yule atakayeweza kuimudu kusoma hiki kitabu, hakika mimi nitamtajirisha. Natakuwa tajiri mkubwa kushinda wanadamu wote hapa duniani. Jini yule tajiri alifanya kama alivyoahidi. Alianza kusinyaa taratibu na baadaye kuwa kitabu kamili. Katika taifa hilo ilipata kuwepo familia moja. Kulikuwepo msichana mmoja aliyekuwa mrembo, jina lake aliitwa Sofia. Sofia yeye aliishi na kaka yake aliyeitwa James. Sofia yeye alijua kusoma, lakini James hakujua kusoma walau hata 1000. Dadangu Sofia, mimi mdogo wako James hakika nakuonea wivu sana dadangu. Unajua kwa nini da? Ili ni mwai mjomba kabla jenda kazini, kisha ni mwambie wazo hili. Asante sana dada, na nikianza skuli, nitakuwa msomi kweli. Atimae siku iliweza kuwadia, na James naye aliamka mapema kama alivyokuwa amemwahidi dada yake. Hakika mwendo ulikuwa mrefu kutoka kule James alipokuwa akiishi na kuelekea kule kwa mjomba wake. Lakini angali akiwa barabarani, mara ghafla alimkutana mzee mmoja ambaye hakumjua kwa sura wala kuwahi kumwona. Kumbe yule mzee alikuwa ni mchawi ambaye alitumia uchawi wake katika kuwaraghai watu na kuwapoteza njia. James bila kufahamu naye akaingia katika mtego wa mchawi yule. Oh kijana, uonekana mtanashati kweli. Mimi babu yako, nafahamu kuwa unamtafuta wapi mjomba wako aliko. Nami nafahamu aliko. Hivyo ambatana nami niweze kukupeleka kwa mjomba wako. Najua atafurahi sana kukuona mjomba wako. James bila kuhofu dhara lolote aliambatana na yule mzee mchawi. Mzee yule mchawi aliyojifanya mungwana alimpeleka James mpaka katikati ya jangwa, kisha kumterekeza. Kijana, mimi naitwa babu mchawi wa nchi hii. Sio mwema kabisa hata kidogo. Nawe nimekulaghai, sasa umeingia katika mtego wangu. Watu wengi waloweza kuja huku, hakuna yoyote ambaye aliwahi kurudi. Na wewe jiandae kutorudi nyumbani kwenu, na kama ulizani utamuona dada yako, sahau kabisa. Utamuona dada yako kamwe. Ho jamani, huyu mzee mchawi ana roho mbaya kweli. Ameniahidi kuwa ananipeleka kwa mjomba, sasa amenileta jangwani na kunitelekeza. Namuanza sana dadangu Sofia, lakini naamini atakuja siku moja na atanirudisha nyumbani, kwa maana mimi sijui hata njia niliyokujia mpaka kufika hapa jangwani.
yule mzee mchawi alienda zake huko kusikojulikana, huko akimwacha James peke yake katika jangwa zima. Nyumbani nako, Sofia alikuwa akiwaza kwa muda mrefu, akijiuliza yuko wapi mdogo wake. Na hii ni kwa kuwa James alimaliza siku tatu angali bado hajarudi nyumbani. Maswali yalikuwa makubwa kwa binti huyu mwerevu, mwenye akili, mpole na mtulivu, na sio mwingine bali ni binti Sofia. Yuko wapi mdogo wangu James? Leo ni siku ya tatu hajapata kurudi nyumbani. Kimemsibu nini mdogo wangu? Bila shaka atakuwa amechukuliwa na yule mchawi wa jangwani ambaye amekuwa akiwachukua watu na kuwatelekeza huko jangwani. Lazima sasa nikamfuate mdogo wangu. Sofia bila woga alijitosa jangwani kwenda kumtafuta mdogo wake James. Hakuogopa kitu chochote, kwa maana yeye Sofia alijawa na ujasiri na alihakikisha kuwa atampata mdogo wake kwa hudi na mvumba. Angali akiwa njiani, mara ghafla aliweza kukutana na kitabu cha ajabu. Hiki ni kitabu cha namna gani? Nimekuwa msomaji nguri wa vitabu, lakini sijapata kuona kitabu mithili ya hiki. Bila shaka hiki kitabu kitakuwa cha ajabu na cha kushangaza sana katika ulimwengu. Sofia kabla ya kumaliza kuzungumza, alihamaki kuona kitabu kinajifungua chenyewe, kisha anatoka kiumbe wa ajabu ambaye kupata kumwona katika maisha yake. Ho, bwana wangu, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukutumikia wewe. Chochote utakachokiomba utaweza kukipata. Wasilisha ombi lako sasa uweze kupata majibu yatakayo, binti. Lo, hakika hili linaweza kuwa jambo la haraka katika kumpata mdogo wangu James. Hacha nijaribu nione kama inaweza kuwa ya kweli. Naomba uniletee mdogo wangu James alopotea katika jangwa hili kwa kuchukuliwa na mchawi. Bwana wangu, hilo ni jambo jepesi sana kwangu. Na baada ya muda mfupi, Sofia aliweza kumwona mdogo wake James. Hakika furaha ilikuwa sio ya kupigiwa mfano. Lakini Sofia hakuishia hapo, bali aliweza kuomba ombi jingine. Nahitaji nipate nyumba kubwa ambalo litakuwa limenakishiwa kwa almasi, niweze kuishi humo mimi pamoja na ndugu yangu James. Bwana wangu, hilo ni jambo jepesi sana kwangu. Na baada ya muda mfupi, lilitokea jumba zuri ambalo lilikuwa limenakishiwa kwa almasi, lulu pamoja na rubi. Sofia pamoja na mdogo wake James waliishi katika jumba hilo kwa furaha isiyo na kifani.